Veta. Muindi aliandikisha muda wa saa 1:06:04 na kuwapiku Steven Mwenda na George Njoroge ambao walimaliza katika nafasi ya 2 na 3 mtawaliwa. Alinyakua ubingwa wa kina dada baada ya kuandikisha muda wa saa 1:16:10 na Elidia Njeri alimaliza kwa 2 na Esther akanyakua nafasi ya 3. Tukisonga ni kuwa Kariobangi Sharks ndio mabingwa wa ngao ya FKF baada ya kutoka nyuma na kualaza Sofapaka mabao 3-2.